Ukijifunza ili kwamba hivi nilivyo ni neema, utaacha kujiraumu kwa mambo mengi. Amen. Listen to me. Sisi wanadamu tuna struggle zetu. Yaani unaweza ukapambana ili upate hiki, upate hiki, upate hiki, upate hiki, na upate hivi na hivi kwa wakati huu. Lakini ukashangaa kwenye huo wakati wewe hujapata. Lakini haina maana kwamba Mungu hayupo. Hata kutokupata wakati mwingine ni neema. Amen. Amen. Yes. Hata kutokupata wakati mwingine ni nini? Neema. Watu wanafikiri tu kupata ndio neema. Wakati mwingine hata kutokupata pia ni neema. Amen. Kwa sababu hicho unachokitaka. If you want to be a strong man, if you want to be a strong man, you must know how to take the morning breakfast. Problems to us is a morning breakfast. That is according to Joshua. Joshua alivyoona Wanefili akasema hawa ni chakula chetu. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu. Amen. Matatizo yako yakawe chakula chako. Oh yes. Nasema matatizo yako yakawe chakula chako. Amen. Unajua kwa nini grease inawekwa kwenye engine? Ni kwa sababu ya msuguano. Ili kusudi vyuma visije vikasagana, ikaleta nini? Zile no. Zile multiples, zile michubuko na vyuma vikaribu engine kazima. So Roho Mtakatifu na neema ni kama grease. Sio kwamba misuguano haitakuwepo, lakini lazima safari iendelee. Amen. Kama ninayosema amen. Amen. Hebu kaa kidogo. Hebu sema matatizo yangu ni chai ya asubuhi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu sema matatizo yangu ni chai ya asubuhi. Ni neema ya Mungu kuwa hivyo ulivyo. Amen. Is grace of God. Oh, yes. Na inapaswa uione neema kuliko madhaifu yako. Amen. Unajua Paulo alipitia mambo mengi magumu, lakini wakati anaomba Mungu anamwambia niondolee mwiba, akasema neema inafanya nini? Inatosha. Hebu sema neema inatosha. Sema tena neema inatosha. Sema tena neema inatosha. Ni muhimu sana kuitafuta neema ya Mungu. Naomba kae mwingine kwenye ile kamera pale. Mara nyingi neema ya Mungu ukiona inatosha, kwenye kila jambo gumu utauona mkono wa Mungu. Wewe force kuiona neema. Sio mnanisikia ninachokisema? Force kuiona neema ya Mungu. Niangalie mimi. Lazimisha kuiona neema ya Mungu. Ukifaulu kuiona neema ya Mungu kwenye kila eneo, ndio utaona ushindi. Kwa mabaya yanapokuja, kwa sababu we are created to solve the problems. Lakini hatutaweza sisi wenyewe bila msaada wa kimungu. So tunahitaji msaada wa kimungu ili tuyavuke matatizo. Amen. Shetani huwa anataka kutuaibisha kupitia matatizo, lakini Mungu anataka kutuheshimisha kupitia matatizo. Sisi tu kama tuko sawa? Amen. Tatizo linapokuja, shetani anachokitaka ni kutuaibisha. Lakini matatizo yanapokuja, Mungu anataka kutuheshimisha, anataka apate utukufu kupitia kwenye matatizo. Na ndio maana anaachilia neema. Angalia kwa mfano, anasema mnajua jinsi neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa jinsi alivyofanyika maskini kwa ajili yetu ili tuwe matajiri. Maana yake kupitia tatizo la umaskini, Mungu anataka apate neema, apate utukufu wa utajiri kwenye maisha yetu. Maana yake tuseme nilikuwa maskini, sasa ni tajiri. Na sasa ni tajiri kwa neema ya nani? Sio kama mnaelewa ninachokisema? Hebu sema kwa neema. Sema tena kwa neema. Kwa neema. Sema tena kwa neema. Kwa neema. Maana yake is by his grace. Na kama si neema ya Mungu, hakuna mtu anayeweza kushinda. Hata dhambi,
hakuna mtu ambaye ataishinda dhambi kwa akili yake moja kwa moja. Kuna viwango ambavyo watu wanadanganywa uongo ambao ni Pro Max. Sio wote wanaoanguka kwenye madhambi, sio wote watenda dhambi. Lakini si wote ambao wanaanguka kwenye dhambi wanakusudia kwenda kuanguka kwenye dhambi. Hapana. Kuna watu wanaanguka kwenye madhambi kwa sababu wamekosa neema. Nataka mimi nikuonyeshe mfano. Mfano kitabu cha Mwanzo sura 20. Tunaona Sara alikuwa actually peke yake na mfalme Gerari. Ilipaswa tu mfalme Gerari alale na Sara, na labda ingekuwa halali. Lakini Mungu akasema usimguse mwanamke huyu kwa sababu ni mke wa mtu. Kama mnakumbuka Ibrahim Gerari ya kwamba Sara sio mke wake, ni dada yake. Na ilikuwa ni kweli Ibrahim na Sara ni mtu na dada yake, lakini pia si walikuwa wameoana. Kwa mfalme wa Gerari akamuoa mke wa Ibrahim. Yaani kwa rekodi Sara ni kama ameolewaga mara 3. Na mfalme wa Misri na mfalme wa Gerari. Alafu tena aliolewa na nani? Na Ibrahim. Sasa Sara alikuwa ni mzuri. Yaani fikiria mpaka miaka 90 bado anaonekana mrembo. Wafalme wanamtaka. Lakini of course nikwambia kulikuwa na urembo kwa Sara zaidi ya ule tunaoonekana. Nafikiri mnaona bibi zenu wa miaka 90. Sasa nawaza wafalme walikuwa wanataka nini kwa Sara? Sara alikuwa ni mrembo ni kwa mujibu wa Biblia. Na wafalme walikuwa wanamtaka. Lakini kuambia in deep sense walikuwa wanamtaka Sara kwa sababu Sara alikuwa na tumbo la kuzaa mfalme. Amen. Na mfalme huwa anataka tumbo linaozaa nani? Sio kama mnanielewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Now kwa sababu Sara alikuwa na grace ya kumpreserve kutoka kwenye dhambi, ndio unaona mfalme alishindwa kulala naye hata kama mazingira yalikuwepo. So wakati mwingine tunahitaji sauti ya Mungu niyo kuambia usitende, hii ni dhambi. Sio kama mnanisikia nikisema. Sasa kuna watu washakuwa listen to me, usipige makofi kwanza. Kuna watu ambao walishakuwa watenda dhambi makubuu, ambao hata anapotenda dhambi anasikia faraja. Anaona tu kwa ni sawa, ana uwezo wa kuongoza yeye mwenyewe akaenda. Ile sauti haipigi kelele tena. Na kwa sababu sasa hivi mtu akiharibu ana uwezo wa kutoka kanisa hili akaenda kanisa lingine, akatoka kanisa lingine akaenda kanisa lingine, kwa haoni shida. Mtu anaweza akaanguka na akasimama, hamna shida. Damu na kufuatiliana kivile. But in fact sauti ya Mungu ikiwa ndani yako, when the voice is inside of you, ile sauti ndio itakwambia usitende hii, dhulumu hiki ni cha mtu, mpe kitu chake. Usimwibie yeye. Ni ile sauti inakuwa inamwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuwa na sauti na kukataza mabaya ni neema. Sio kama unanisikia ninachokwambia? Kuwa na sauti inayokuongoza kwenye mema ni nini? Ni neema. Sauli, nimesoma kitu cha ajabu sana. Sauli alifanya kitu cha ajabu sana. Wakati anapigana na Daudi, wako manabii waliomtabiria Daudi. Akawaambia Sauli, akawaambia wale makuhani na manabii, akasema Daudi yuko wapi? Wale manabii na makuhani wa nyumba ya Bwana akamweleza. Sauli akasema ninyi mmemtabiria adui yangu, kama ni kufa na mtakufa. Akawaua wale manabii. Kwa nini? Kwa sababu wamemtabiria Daudi ya kwamba atakuwa ni mfalme na kadhalika. Akawaua. Alipowaua, baada ya hasira kwa kubwa, Mungu akamnyamazia Sauli kimya, hamjibu chochote. Sauli akawaza akasema, sasa kama Mungu ninamuita kwa namna zote asikii na niitikii, nafanyaje? Akaenda kufufua mzimu wa Samueli. Sio kama mmewahi kuona hicho kisa. Sauli alitaka kufufua mzimu wa Samueli ili amuulize kwa nini Mungu amenyamaza. So akafanya hivyo. Biblia iruhusu. Na Sauli mwenyewe alichinjaga waganga na kienyeji na watu wanaofanya hivyo. Kwa alijifanya hata sio Sauli. Akampandisha akafufua mzimu wa ajabu sana. Then Sauli akakosa hamu ya kula usiku na mchana. Kwa nini? Ameambiwa Mungu amefanyaje? Amekukataa. Na ufalme amepewa ndugu yako. Na alimwambia neno lingine Sauli, akasema hivi, Mungu amegeuka kuwa moja, Mungu amekukataa. 2, Mungu amekuwa ni nani?
Moja kati ya kitu ambacho unapaswa kumwomba Mungu katika neema zake, Mungu hapaswi kuwa adui yako. Mungu hapaswi kuwa, yani unaposema navunja pepo la aina hii, kumbe ni Mungu amefunga. Vunja pepo la aina hii, kumbe ni Mungu amefunga. Na ndio maana tunaomba neema yake. Ni kuhusiano yako wewe na yeye. Amen. Sio kama mnanisikia ninachokisema. Amen. Daudi alifanya makosa kwa kiwango ambacho Mungu akageuka kuwa adui yake. Samueli anawaambia wewe ni adui wa Mungu. Manake neema ya Mungu imeondoka kwenye maisha ya Samueli, ya maisha ya Sauli. Sasa ukikutana na mtu ambaye neema ya Mungu imeondoka kwenye maisha yake, hata chema ni kibaya, wanachokiadimaya wengine yanakichukia, haya wengine yanakichukia. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu haipo tena kwenye maisha yake. So neema ya Mungu ni ya maana sana. Neema ya Mungu ndio inafanya vidogo vikafurahiwa. Neema ya Mungu ndio inafanya hata ukiwa na 100,000 inakuwa ni ya thamani. Neema ya Mungu ndio inafanya uridhike na hatua zako. Neema ya Mungu ndio inafanya uelewe unakokwenda na uelewe ulikotoka. Neema ya Mungu. Mimi nimeona watu wengi ambao walifanya makubwa kwenye Biblia walipewa neema. Watu wa Mungu utaniambiaje kwa mfano kwa habari ya Esther? Biblia inasema Esther akapata neema na kibali machoni pa nani? Pa mfalme, si ndivyo? Yaani kuna vitu ambavyo hata Daudi unayemsema wewe alipata neema tu. Alikuwa yuko machunguni anachunga. Watu wa Mungu niwaulize swali. Daudi alichagua kuwa mfalme wa Israeli? Na wauliza, Daudi alichagua kuwa mfalme wa Israeli? Hapana, alipata ni neema. I take you to the point ambao uone ya kwamba kama kuna chochote chema ulichonacho, usifikiri kwa sababu ulijua kutafuta, ni kwa sababu Mungu alikupa tu. Watu wa Mungu mnanielewa ninachokisema? Kuna watu wanataabika kuliko sisi, kuna watu wanahangaika kuliko sisi, lakini ni neema. Kuna watu ambao hata wanatafuta hata ni umaarufu, wanatafuta mpaka wanaenda kwa waganga, na siku wanaopata tu wanakufa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuwapa hiyo neema. Kuna watu wanatafuta hela mpaka anakufa hizo hela hajaziona. Kwa nini? Kwa sababu kuwa na hela, vyote nilivyo navyo ni neema tu. Anasema umenipendelea, ni neema tu, sikustahili, ni neema. Lazima kwenye maisha yako ujue kusema ni neema hata kama unaona jasho lako. Ujue kusema ni neema hata kama unaona juhudi yako. Amen. Na ukijua kwamba ni neema, unajua kumheshimu Mungu kupitia hivyo vitu. Amen. Maana ni neema, sio kwa ujanja. Amen. Watu wa Mungu sio mnaelewa? Hey, mnanisikia ninachowaambia? Hebu sema ni neema. Ni neema. Narudia sema. Hebu sema ni neema. Ni neema. Narudia tena. Hebu sema ni neema. Ni neema. Hata tu kukaa kanisani ni neema. Ukijua kwamba ni neema, wewe angalia, mimi kitu kimoja ambacho nimekishangaa. Wakati mfalme Ahasuero anachagua mke, wanawake wote waliokuwa wanapitishwa pale wote walikuwa ni mabikira. Wote they were virgin girls. Hakuna hata mmoja ambaye aliharibu binti wake ambaye alienda mbele ya mfalme. Hata wakati Yesu anataka kuzaliwa, malaika alitumwa kwenda kwa Mariamu bikira, lakini nataka nikuhakikishie kwa tamaduni za Kiyahudi, ikigundulika kwamba mwanamke si bikira, alikuwa anapigwa mawe mpaka kufa. Kwa taarifa hiyo, mimi naamini wanawake mabikira pia walikuwa wengi, sio kama mnanipata. Amen. Lakini akachaguliwa nani? Sasa wanawake msininunie, ngoja nisogee huko mbele. Nazungumzia kile Biblia inasema. Anasema bikira umepata neema. Hiyo ni ngapi? Ngoja sisi tusome kabisa Luka 26:30. Maana naona hata mjatabasamu. Sasa nisome. Kama ulishapoteza pole, lakini si usatubu, Yesu ashakusamehe, ila hairudi. Bwana Yesu asiwe sana. Nishafundisha kuna dhambi ukifanya mtumishi hairudi. Na hapa Biblia inasema bikira uliyepata nini? Uliyejaa neema. Sasa ngoja na mimi nifungue ya kwangu, maana wasomaji wenyewe hawa wanaweza kuyeyushe. Haleluya. Hivi kuna watu wanatazama live kweli? Haleluya.
Luka sura ya kwanza mstari wa ngapi? Haleluya. Luka sura ya kwanza mstari wa ngapi? 26. 30. Hapana, mbona mnaruka? Hapana, mnaruka nyie. Tuanzie 26. Mbona maandiko mazuri mnataka tusome haraka? Wadada na wamama wote tuseme amen. Amen. Haleluya. Amen. Zamani walikuwa hawakagui simu, walikuwa wanakagua ubinti. Sasa hizo wanakagua message. Una haja kuhangaika, unaenda tu Voda. Haleluya. Hatari sana binti, umeokoka na unafanya ujinga. Haya, tusome maandiko. 1 to go. Mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Jina lake nini? Nazareti. Babinti msome na vijana tusome. Msano. Kwa mwanamwali tusome vizuri. 1 2 tusome vizuri. 1 2 3. Kwa mwanamwali bikira. Rudia tena hapo. Rudia tena. Mbona mabinti amsome? Mabinti wote simameni. Wamama mlioolewa mkae. Mabinti simameni. Mabinti simama. Sasa umeolewa unasoma. Nasema mabinti haya. 1 to go. Alikuwa ameposwa na mtu. Jina lake Yusufu. Wa ukoo wa Daudi. Na jina lake Bikira. Na jina lake Bikira huyo. Manake inarudiwa kwa msitizo. Hajamjua mwana. Pima vyote sema amen. Pima vyote sema amen. Haleluya. Naamini hapo chache. Anasema uliyejaa neema, anasema Bwana yupo pamoja nawe. Anasema uliyejaa neema, anasema Bwana yupo pamoja nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Na anaipia ninamaanisha kwamba mabinti wajitunze. Kuna neema ya ubikira. I can never write to you. Kuna neema ya ubikira ambao ukipoteza kabla ya ndoa huwezi kuipata tena. Hii ni kitu ambao wengi wanaweza siipende, lakini I'm telling you, kama umepoteza, awe ni kijana wa kiume awe ni kijana wa kiume, nao anakuwa mabikira. Ndio. Maana ni hali ya kutokumjua binti. Kuna neema unakumeipoteza, na usipoomba kwenye magoti kuna kitu huwezi ukipata kwenye maisha. Unaona ukihubiri mambo kama inaonekana kama unaongea dhambi, inaonekana kama huna discipline ya mdomo, lakini Biblia inaongea. Bwana Yesu asiwe sana. Amen. Vijana, haleluya. Vijana waovya hawezi kuitikia haya mambo. Na mabinti waovya hawezi kuitikia kabisa. Na never, let me tell you something. Never enjoy to do a sin. Kwa sababu kazi ya dhambi ni kufukuza neema. Utakatifu unavuta neema, na dhambi inafukuza neema. Nilishawafundisha, hatuikatai dhambi tu kwa sababu tunataka kwenda mbinguni. Tunaikataa dhambi pia kwa ajili ya maisha ya hapa duniani. Watu wa Mungu mnanielewa? Watu wa Mungu tuko pamoja? Neema ya Mungu ni ya muhimu sana. Very important. Ni neema ya Mungu. Na ndio maana ni jambo kubwa sana kanisa tunapoambiwa ya kwamba tumekalishwa kwenye mikono na neno la neema. Kwa nini? Kwa sababu neema ni mema. Neema ni mema. ni mema. Itafute neema na ukiipata irinde. Unajua neema sio upepo inachoendelea. Neema sio matukio. Neema ni mwendelezo wa maisha halisi. Neema ya Mungu kwenye maisha yako. Na ukiipata neema ya Mungu, irinde hiyo neema. Kama ni kwa utakatifu, irinde. Vifungo vinavyowatesa watu wengi, wangeijua tu neema ya Yesu ya msalaba, singewatesa tena. Watu wa Mungu, hebu sema neema ya Mungu inatufundisha kukataa ubaya, kupenda wema, kupenda matendo mema. Hebu sema neema ya Mungu inatufundisha kuyakataa mabaya. Hebu sema tena, neema ya Mungu inatufundisha kuyakataa mabaya.
Eneo lolote ile ambalo unataka mpenyo wa kiungu, itafuta neema ya Mungu. Wewe mwambie tu Mungu achilia neema. Kama ni kwenye ndoa, wewe mwambie Mungu achilia neema kwenye ndoa. Kwa sababu neema sina sitiri, lakini pia itakufundisha jinsi ya kuenenda. Ukituuliza tunaishije, ni neema. Na ndio maana mtu anayejua kwamba ni neema ataheshimu sana ibada, kwa sababu anajua sio kwa ujanja wangu, bali ni kwa neema. Ni kwa neema ya Bwana, ni kwa neema ya Bwana, ni kwa neema ya Mungu, wala sio kwa ujanja wangu, ni kwa neema. Ni wimbo wa zamani sana, sio kwa ujanja, sio kwa usomi, sio kwa shule, ni kwa neema ya Mungu. Ndio maana kama kuna eneo lote unaona wewe unapunguka, wewe endelea kuomba tu neema. Mimi nikifikaga hapa au namwambia Mungu, mimi naona nahitaji neema yako tu. Wanadamu ni wasumbufu, lakini neema ya Mungu haisumbui. Vijana ni wasumbufu, lakini neema ya Mungu haifanyaje? Haisumbui. Biashara inasumbua, lakini neema ya Mungu haisumbui. Kwa sababu Yesu yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Habadiliki. Kwa Mungu hasumbui. Na vitu vya Mungu havisumbui. Ndio maana Biblia inasema karama ya Mungu haina majuto. Mimi siwezi kuwa hapa alafu naendelea kujuta. Najutia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hebu sema nakataa maisha ya majuto. Nakataa maisha ya majuto. Sema tena. Nakataa maisha ya majuto. Sema tena. Nakataa maisha ya majuto. Sema tena. Nakataa maisha ya majuto. Mungu haja design tuishi maisha ya majuto. Kwa nini haja design tuishi maisha ya majuto? Kwa sababu ameachilia neema yake ya kutuvusha wakati wa matatizo, wakati wa shida, wakati wa mahitaji. Na hasa tunapomaliza mwaka namna hii, lazima muombe Mungu neema ya kumaliza kwa ushindi kwenye kila eneo. Moja kati ya kitu ambacho nimejifunza na nimejihakikishia, ukianza kumwomba Mungu neema kwa anarudi tena kwenye maombi, anamwambia Mungu, mimi nimekuomba neema ya ndoa, wewe unanipa taraka. Hata akaendelea kuomba. Rafiki walioshibana miaka mingi wakaachana. Baada anaendelea kuomba neema ya ndoa, Mungu anamwambia, anasikia tu ule mzigo wa kuomba, ile burden ya kuomba. Mpaka baada ya miaka 6 mingine ndio Mungu anakuja kumkutanisha na kijana aliyekuwaga maskini wa zamani sana, ambaye Mungu sasa amemwinua. Kisa chake kilikuwaje? Yule kijana alikuwa ni maskini kiasi cha kwamba mahali kipindi kile kulipa 300 zilikuwa ni nyingi sana. Walikuwa wamemwambia alipe 300, alikuwa na 90 peke yake. Kwa familia ya kwao wakamkataa kwa sababu ni maskini. Lakini wakati huo anapokuja kukutana naye hiyo miaka 6, akaa kwenye ndoa miaka 10, mume wake wakapeana, inageukaga kuwa mbolea. Kwa sababu maombi ya neema yanapanda mbegu mpya. Ile mbegu itakapoanza kuota, vile vilivyokuwa vinaharibika ndio mbolea yenyewe. Utashangaa inaanza kuchipuka. Ndio maana inaanza kuchipuka. Ndio maana Biblia inasema hivi, kutawa fedha, unashangaa unapoteza kazi, unapoteza vitu, au wala ndio hujazielewa, vitu ni vigumu. Shetani naye analeta majaribu hapo. Utakapoanza kuomba ndio utakapoona na majaribu. Ukianguka kwenye majaribu wakati Mungu anakupitisha kwenye mpito, maana umefeli mtihani. Mmenisikia ninachosema? Ukianguka kwenye dhambi kwa sababu umekosa kitu fulani na unamwomba Mungu, ina maana umwamini Mungu. Na Mungu anataka sisi tumwamini yeye. Listen to me. Naomba nirudie tena. Ukianza kuomba, utaanza kuona ugumu. Ule ugumu ni shetani anakuvunja moyo. Angalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4. Biblia inasema Yesu akapandishwa nyikani na Roho Mtakatifu ili afanyaje? Ili ajaribiwe. Akafunga siku 40. Akaona nini? Akaona njaa. Hakuona kushiba, aliona njaa. Aliona kuchoka, kwa lugha nyingine. He felt to be tired. Biblia inasema akapandishwa nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Na akaanza kujaribiwa. Lakini baada ya majaribu haya, Yesu habari zake zikaanza kuenea. Akaanza kufanya ishara, akaanza kufanya miujiza.
huku jangwani alikuwa peke yake. Huku jangwani alikuwa mwenyewe. Kwenye maisha kuna kipindi cha kupita jangwani, na wakati unapita jangwani haina maana kwamba neema haipo. Neema ipo, lakini ni kipindi ambacho lazima upitie ili neema ionyeshe namna inavyomtoa mtu jangwani na kumpeleka mtu mahali penye rutuba. Amen. Sio kama mnaniona ninachokisema? Amen. Tunapowatabiria watu, kwa mfano nawaambia itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, watu wanafikiri ni msereko tu kwa sababu neno limetoka. Hapana. Ni rahisi tu. Kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 14 ni rahisi tu, inasema neno akafanyika mwili, si ndivyo? Akakaa kwetu nasi tukaona utukufu wake. Unaona hiyo sentensi ilivyo nyepesi? Watu wa Mungu, haleluya. Kwani mnanielewa? Mnanisikia? Amen. Nauliza, mnanielewa? Amen. Mnanisikia? Amen. Kabisa? Hamna matatizo? Oh, yes. Mnanisikia kabisa? Amen. Nasema ni neno rahisi tu. Akasema neno akachukua mwili, akaja kwetu, akakaa nasi tukauona utukufu wake, sivyo? Na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tukauona utukufu wake. Tumeona utukufu wa Yesu miaka mingapi? Kuanzia miaka 30, si ndivyo? Hapa anasema utukufu kama mwana pekee kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neema na kweli za Yesu umeziona lini? Baada ya Yesu kufa na kufufuka. But it is in just one statement. Kwa unaweza kupokea neno la unabii leo ambao utimilifu wake ni wa miaka 15 ijayo. Hapo katikati kuna mlolongo wake. Na ndio maana lazima uwe ni mtu ambaye unamwambia Mungu, naomba unisaidie kuzijua njia zako, nikae katika neno lako. Ukiniambia neno, nilishike hilo neno hata kama ni miaka mingapi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Watu wa Mungu, haleluya. Amen. Watu wa Mungu, haleluya. Amen. Daudi walikuwa anaenda kupigana vita. Akauliza, akasema kwa sababu neema huwa inapita kwenye maneno ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Daudi akasema, kabla hatujaenda kupigana hii vita, je, yuko mtu wa Mungu tukamuulize ili kwamba tuupandia auto? Unakumbuka? Akakaa mwaka 1 na miezi mingapi? 4. Daudi aliwahi kukaa na Wafilisti kwa mwaka 1 na miezi mingapi? 4. 1 year and 4 years, 4 months. Kwenye kile kipindi alichokaa kule cha ajabu sana. Mfalme wa Wafilisti akampenda, kwa akamweka Daudi kuwa mlinzi wa kichwa chake, yani right hand man. Uruhusi kumgusa mfalme mpaka gusa ya Daudi. Sasa wakati wanaenda kupigana vita ya mwisho ambao Sauli ndo alikufa na watoto wake wawili, wale wazee wanaita mashehe wa Wafilisti wakasema, tunaenda kupigana na Sauli, hatutaki kwenda naye kwa sababu Sauli na Daudi ni mtu na mkwewe. Mnanisikia? Ni mtu na nani? Tukienda kule vitani kupigana na Sauli, wanaweza patana na mkwewe. Kama nakumbuka, wakati Daudi amemua Goliati, thawabu ya kumua Goliati ilikuwa ni kuoa mtoto wa nani? Wa mfalme. Kwa mke wa kwanza wa Daudi alikuwa ni mtoto, mke wa kwanza wa Daudi alikuwa ni mtoto wa Sauli. Na huku kwa Wafilisti, Daudi alikuwa anapenda sana wanawake. Huku kwa Wafilisti alikuwa tayari ameshaoa wake hao wawili. Sifa ya Daudi ni na kwenda kuwaua, labda kwamba nikawafuatie maadui zangu. No. Akauli eneo lote ambalo ufanikiwi, hujampata mtu wa kumwamini kwenye hilo eneo. Trust. Ukimwamini Mungu unakuwa mtu hodari. Ukiamini na manabii zake, unafanyaje? Unafanikiwa. Trust the word in the altar. Kile kitu ambacho, nitazame mimi, kile ambacho mtu anajipandia mbele, kile ambacho mtumishi wa Mungu anakisema, just take it and hold it. Ni issue ya muda. Ni swala la muda. Wakati mwingine unaweza kuwa unasubiri kwamba lakini Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini na manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Unapaswa tu kuamini. Haleluya. Amen. Unapaswa kufanyaje? Kuamini. Amini. Mimi nikikwambia jambo hata kama unaliona ni gumu sana,
sababu nimekuambia wewe amini. Watu walionia, listen to me, it's not a proud, I'm trying, najaribu kueleza uko na mchungaji wa aina gani. Mimi nikikwambia kitu, hata kama wewe unaona hauwezi, liamini neno nilokuambia. Liamini hilo, it will never let you down. Yani namwamini Mungu aliyenituma, nikikwambia linaweza kuchelewa lakini itafika. Na nikize, kuna watu ambao nimewaambia utanunua magari mengi, mimi nitakuona nikiwa bado kijana. Yani ujana hujaniisha, lazima nione magari yako. Wengine makampuni yao. Unafikiri nasema kwa sababu I want to impress ili uwe na furaha na ushangilie tu? No. Na kuonyesha mstari ambao unapaswa kuutazama, na kuonyesha ramani. Kazi ya watumishi wa Mungu ni kukuonyesha ramani ambayo unapaswa kuiangalia. Ndio maana namuomba Mungu isije katokea kwenye maisha yangu nikawa na itifaki ambayo ni ngumu kiasi cha kwamba ambacho siwezi kuwaonyesha wanangu wa kiroho njia wanaopaswa. Sema hivi, kazi ya kuhani atakuwa naenda mbele za Mungu kwa ajili ya watu, na atakuwa naenda kwa watu kwa niaba ya nani? Maanake nayachukua yale ya kwako na yapeleka kwa Mungu, na yachukua ya Mungu na yaleta kwako. That is my work. So namwomba Mungu nisiwe busy kwa kiwango cha kwamba nikashindwa kufanya kazi yangu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Kwani unayachoka mema? Unayataka si sana? Si unayahitaji sana? Mema ya kupata. Amen. Kwenye kazi mema ya kupata. Amen. Kwenye biashara mema ya kupata. Amen. Kwenye kazi zako mema ya kupata. Amen. Mahali popote unapohitaji mkono wa Mungu uone. Mahali popote unapohitaji baraka ya Mungu ione.